Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo. Karibu. Unapotaka kuanzisha biashara ya duka la vinywaji, kuna mambo mengi muhimu unatakiwa utekeleze. Huwezi kutekeleza mambo yote kwa ufanisi kama hauna maandiko yatakayo kuongoza. Business plan ni maandiko ambayo unatakiwa kuwa nayo, ambayo huwa ni dira inayokuongoza jinsi ya kuanzisha na kusimamia biashara mpya. Business plan nzuri ni ile inayokuongoza kuanzia hatua ya mwanzo ya kuanzisha biashara na usimamizi wake kwa ujumla. Business plan pia inaweza kukusaidia kupata mkopo kutoka benki na fedha kutoka kwa wawekezaji au wahisani kwa ajili ya duka lako la vinywaji. Wanaotoa fedha wanahitaji kuhakikishiwa kuwa wanatoa fedha kwenye biashara ambayo inaweza kurudisha fedha iliyowekezwa. Kabla hujatengeneza business plan ya duka la vinywaji, ni muhimu kwanza ujiridhishe kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la vinywaji. Sasa hebu tuangalie fursa za kuanzisha duka la vinywaji. Fursa za kufanya biashara ya duka la vinywaji ziko za aina tatu kama ifuatavyo. Kwanza, eneo linalohusika halina maduka yenye vinywaji yenye kukidhi matakwa ya wateja wa eneo hilo. Kama eneo ambalo hakuna duka la vinywaji, basi hapo kuna fursa ya kuanzisha hilo duka. Mbili, eneo linalohusika lina maduka ya vinywaji lakini huduma za hayo maduka haziridhishi. Kwa hiyo kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la vinywaji lenye kukidhi matakwa ya wateja. Na tatu, eneo linalohusika lina maduka ya vinywaji lakini bei za vinywaji ziko juu. Hivyo kuna fursa ya kuanzisha duka la vinywaji lenye bei za bidhaa ambazo ni nafuu. Sasa baada ya kujiridhisha kuwa kuna fursa ya kufanya biashara ya duka la vinywaji, kinachofuata ni utengenezaji wa business plan. Utengenezaji wa business plan ya duka la vinywaji umegawanyika katika sehemu saba ambazo zinaonekana hapo kwenye video, na nitajaribu kuzielezea hizo sehemu saba. Sasa sehemu ya kwanza ni muktasari wa business plan. Hapa unaeleza kwa kifupi utambulisho wa business plan yako. Unaeleza kwa kifupi kuhusu biashara ya duka la vinywaji ambayo unataka kuanzisha. Unaeleza jinsi utakavyotatua changamoto za wateja wa eneo husika kuhusu biashara ya duka la vinywaji. Pia utaeleza wateja wanaolengwa na hilo duka, na eleza sababu ambazo unafikiri duka lako hilo jipya litafanikiwa. Pia unatakiwa kuweka muktasari wa makisio ya mauzo na faida kwa kipindi cha miaka mitano ijayo. Pia unatakiwa kueleza kwa kifupi dira na dhamira ya hiyo biashara ya duka la vinywaji, ikifuatiwa na malengo yanayotakiwa kufikiwa na duka la vinywaji. Kuhusu maelezo mafupi ya duka la vinywaji, eleza kuhusu umiliki wa duka linalotarajiwa kuanzishwa. Eleza pia mahali ambapo hilo duka litaanzishwa. Pia eleza mfumo wa duka kama ni la mtu binafsi, la ubia au la kampuni. Pia eleza jinsi ambavyo duka lako la vinywaji linaweza kuwa na ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili wateja katika eneo husika. Jaribu kueleza kundi la wateja ambao litapata huduma inayokidhi matakwa yake. Pia eleza kwa kifupi muono wako kwa jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ya vinywaji ambayo yako kwenye hilo eneo. Na namba tatu inahusu maelezo ya bidhaa ya duka la vinywaji, na hapa utaeleza aina ya bidhaa za vinywaji ambazo zitakuwa zinauzwa dukani kwako. Pia eleza jinsi utakavyotoa huduma za duka na jinsi utakavyokabiliana na ushindani kutoka kwenye maduka mengine ya jirani.
ni muhimu kuhakikisha kuwa wahudumu wa duka lako wanakuwa nadhifu na wenye nidhamu ya kufanya kazi. Siku zote inabidi wafanyakazi wa duka lako wafahamu kuwa mteja ni mfalme. Hivyo inabidi wawe makini wakati wanatoa huduma. Kwa upande wa uchambuzi wa maduka ya vinywaji, unahitaji kuelewa kwa ufasaha biashara ya maduka ya vinywaji na mambo muhimu ambayo yamo kwenye soko la biashara ya vinywaji. Inabidi ufanye utafiti wa ushindani wa biashara ya vinywaji na ueleze mambo yanayofanywa na wamiliki wa maduka ya vinywaji kukabiliana na ushindani wa soko. Eleza pia uwezo wa washindani na mapungufu yao katika ufanyaji wa biashara ya duka la vinywaji. Kwenye utafiti wa soko, jaribu kuangalia historia ya biashara ya maduka ya vinywaji na mambo muhimu katika hilo soko. Jaribu pia kuangalia wamiliki wa maduka waliofanikiwa na wanaendesha vipi hizo biashara zao za maduka ya vinywaji. Na kwa nini wanafanikiwa? Na je, unaweza kufanya vizuri dhidi ya washindani? Kuhusu mikakati ya kuendesha biashara ya duka la vinywaji, inabidi uwe na mikakati ya jinsi utakavyotangaza duka lako ambalo unataka liwe tofauti kwa ubora ukilinganisha na maduka ya washindani wako. Vitu vya kuangalia ni bei za bidhaa, ambapo utahakikisha unaweka bei nafuu za bidhaa za duka lako ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kuhusu huduma za mikopo kwa wateja, unatakiwa kuanzisha huduma za kuuza bidhaa kwa mkopo kwa wateja ambao maalumu unaofikiri kuwa wanakidhi vigezo ambavyo utakuwa umeweka. Lakini kwa upande wa matangazo ya huduma ya duka, itabidi utumie mabango au mitandao ya jamii na hata redio au televisheni kutangaza huduma za duka lako. Na kuhusu huduma ya wateja, hakikisha kuwa muda wote wa wafanyakazi wako wa duka la vinywaji wanatoa huduma nzuri zinazokidhi matakwa ya wateja. Kuhusu muundo na uongozi wa duka la vinywaji, eleza muundo wa duka ukitilia mkazo sehemu zinazohusika na uuzaji wa bidhaa, ununuzi wa bidhaa na uwekaji bidhaa kwenye store, na viongozi watakaosimamia shughuli ya hilo duka. Eleza umiliki wa duka kisheria, kama vile itakuwa duka binafsi la ubia au linamilikiwa na kampuni. Pia jaribu kutumia picha kuonyesha muundo wa duka na uongozi na majukumu mbalimbali ya viongozi kwa kutumia picha. Kuhusu uchambuzi wa kifedha, huu umegawanyika katika taarifa muhimu tatu: taarifa ya mapato na matumizi, taarifa ya mtiririko wa fedha wa biashara na taarifa ya mizania ya biashara, kama inavyoonekana hapo kwenye video. Taarifa ya mapato na matumizi inaeleza makisio ya mapato, matumizi na faida kwa muda wa miaka mitano ijayo. Taarifa ya mtiririko wa fedha inaeleza mchanganuo wa fedha itakayopatikana kutokana kwenye mauzo na matumizi mbalimbali kwa ajili ya kuendesha biashara kwa muda wa miaka mitano. Na taarifa ya mizania inaeleza jinsi mtaji uliowekezwa kwenye biashara utakavyotumika katika muda wa miaka mitano. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Unakaribishwa kutoa maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye hii video. Vile vile tunapenda kuwafahamisha kuwa tumeanzisha coaching program inayofanyika kwa njia ya mtandao kwa wale wanaotaka kufundishwa hatua kwa hatua utengenezaji wa business plan. Wasiliani nasi kupitia WhatsApp namba inaonekana kwenye video ili tuweze kuona jinsi tutakavyoweza kukusaidia. Tunaomba usubscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kutusikiliza.